Aina 11 za utapeli ambao unatokea kwenye crypto. Aina ya kwanza, hii inakuwa fake support team. Kwa hiyo kivyo vyote vile, au kwa mfano unaweza kaingia kwenye YouTube channel, unakutana na kwenye ile YouTube channel pale chini unakuta kuna jamaa anaelezea vitu vizuri, afu chini kuna comments zile. Unajua watu wote tunaendaga chini kuangalia comment, watu wanachangia nini kuhusiana na hiyo topic. Unakuta mimi sijui jamaa fulani alinisaidia, wanaweka Telegram au namba zao za WhatsApp au nini. Achana na hao wale jamaa. Yaani usiingie watakupiga. Yaani hata usiwa contact, achana nao kabisa. Kuna nyingine. Kuna watu wa support team, yaani kuna watu wanajifanya wao support team lakini watakuomba wallet, password ya wallet yako au private key zako au phrase. Hii phrase ni yale maneno 12 ambayo kwa mfano umefungua wallet ya nje exchange. Mfano yani decentralized exchange, kwa mfano wallet ya Trust Wallet au MetaMask kwa mfano. Kwa hiyo unakuta zile ndo zinakuwa wanapenda sana tupe private key. Don't do that. Yani usitoe private key, usitoe password ya wallet yako, usitoe chochote kile. Utapigwa za uso. Nyingine, pumps and dumps. Hizi pumps and dumps mara nyingi huwa zinatokea kwenye zile exchange ambazo wakati wa kununua na kuuza, ile sehemu ya kubuy and sell, zile exchange ambazo hazina market. Sawa yani ni hivi, kwa mfano kwa watu wote ambao mlikuwa mnaangalia na kufuatilia kuhusiana na maelekezo nilikuwa nayatoa kuhusiana na kufungua account na nini, kwa wale watu ambao mnahitaji kujua mtanicheki ili tuweze kueleweshana kwa nyinyi ambao wageni. Kwa hiyo kwa wale wazoefu wanajua, ukiwa umeenda kwa mfano labda Binance, ukiwa unataka kununua coin, kuna option mbili, kuna limit order alafu kuna market price. Market price ni ile price yoyote ambayo inapita ikiwa sokoni. Limit order, kwa mfano mimi labda nataka ninunue Bitcoin, lakini Bitcoin sasa hizi inauzwa labda $20,000, si ndio? Mimi naweka limit, nataka ninunue labda 10,000. Sasa bwana, hii Bitcoin hii mimi naamini inaweza kashuka mpaka $10,000 au unaweza kushuka labda $15,000. Lakini siwezi kujua itashuka lini. Kwa hiyo mimi naweka ile limit alafu naiacha pale. Kwa hiyo ile limit yangu inakuwa limit order. Inakaa kwa ajili ya Bitcoin ikigusa tu $15,000 mimi nanunua. Kwa hiyo unakuta mawel wengi ndio wao wanafanya hiyo michezo. Kuna sehemu fulani, kuna exchange fulani inaitwaje, nimesahau kidogo, ndio mawel wengi wanaonunua Bitcoin wao wanaendaga kule. Unakuta watu wote wameweka, kwa mfano kama saizi unaona 20,000 ndio imekuwa kama ndo level, yani tuseme ndio support yake. Unakuta mawel wengi wameweka pale mizigo yao mikubwa. Kwa hiyo ikigusa kwenye 20,000 tu zinanunuliwa. Yaani watu wanaouza ikifikia kwenye price ya 20,000 hazizidi kushuka chini ya hapo. Kwa mfano juzi kati hapa leo tarehe 21, tarehe 20 au tarehe 19 ilishuka mpaka $15,000, $18,000, lakini ikapanda tena. Sawa? Kwa hiyo kitu ndo tunachoelezea. Kwa hiyo ni support kwenye ile limit. Lakini sasa maana yake ni hivi, hawa kwenye limit zipo sehemu zote mbili, unaweza kwenye kununua na kwenye kuuza. Sasa hawa jamaa wenye pump and dumps wanachofanya, huwa wanafanya kitu kimoja. Wao wanaenda kwenye exchange ambayo haina market price. Yaani huwezi kununua na kuuza kwenye bei ya soko. Yaani lazima ununue na kuuza kwenye bei ya kuweka order. Kwa sababu bwana, mimi nitanunua kwenye bei hii au nitauza kwenye bei hii. Kwa hiyo wanachofanya, wao wananuaga hizo coin mapema. Alafu utakuta group lina watu hata 20,000. Jamani bwana, kesho labda au tarehe fulani wanatangazaga kwenye magrupu yote ya pump and dump, tutasema coin fulani tuinunue. Haya, poa. Kwa wao washapeana signal kwamba tunaenda kununua coin fulani. Wananunua wanunua hata coin za $10,000. Yaani zile $10,000 inaweza ikapiga hata mara 100. Kwa utakuta mtu anapiga hadi dola 100,000 huko au dola 1,000,000. Umeona? Alafu kinachotokea ikifika kwenye ile price wanaoitaka wao, wanaanza kudump. Yaani maana yake wananunua mapema, alafu wanaiwekea limit, labda ikifika mpaka price fulani mizigo yetu yote inauzwa. Kwa hiyo nyinyi mtaanza kwenda kukimbilia kwenda kununua, utashangaa ndani ya muda fulani ile price inaanza kushuka. Yaani zinakuwa ndani ya muda mchache sana. Mimi nishai kushiriki na nilikula zoso. Email scam, unaweza kutumia email, mtu anakuambia bwana, nataka information zako, nipe private key au nini, au unakuta ni phishing. Anakuambia bwana, mimi sisi wala labda watu support tunatoka
labda kampuni fulani labda ya kuwekeza ambayo wewe umeshaikuwekeza. Mfano kuna dada mmoja alikuwa anawekeza Celsius ndio hii kampuni ambayo imeshafilisika, imekuwa bankrupt, ambao saizi watu hawezi kutoa wala kuweka hela. Yaani imemfuata mfumo wa nani wa Luna. Kwa hiyo anachofanya wanawaambia lete hiyo hela, sijui sisi tutakufanyia hiki na hiki na hiki. Umeona? Tutakuongezea labda kwenye zile return zako. Kwa hiyo ukiweka tu information, ukiweka zile, ukiconnect tu wallet yake imekula kwako. Inaofuata hapa, hizi ni pyramid scheme na ponzi scheme. Tunajua hizi pyramid scheme na ponzi scheme jinsi zinavyofanya kazi. We all know that zinavyofanya kazi. Kwa hiyo kweni makini. Humu nako ujipo, nilishaelezea sana kuhusiana na pyramid scheme na ponzi scheme. Ni zile ambazo zipo kwenye cryptocurrency kama zilivyo kwenye nani uwekezaji wa kawaida ambao ni old money. Kwa hiyo unakuta wanakuambia bwana, lete ingiza hela hapa, sijui utapata ponzi scheme kubwa. Kwa mfano ilikuwa Luna, ile ilikuwa ni ponzi scheme kwa sababu walikuwa wanatoa asilimia almost 20, which was not sustainable, na watu wengi walikuwa wanapigaga kelele iko kitu. Kwa hiyo ponzi scheme limeporomoka, everything imekuwa scrambled na watu wamepoteza hela nyingi sana. Na kuna zingine zipo nyingi. Mtu anakuambia hata kwenye watu wanaocheza forex, lete hela nikuchezee forex hivi na hivi tutakuletea hela. Au wengine wanakuambia kuna nani fulani inaitwaje, jina lake nimesahau, weka hela, weka labda 1000, weka $1000 ndani ya masaa 24 utapata $20,000. Kama kweli inawezekana, kwa nini usiweke wewe mwenyewe? Kwa nini unawatangazie watu kama si uongo nini? Zingine ya 5 ni cloned website. Hizi cloned website ni zile website ambazo kwa mfano kuna dada mmoja aliwekeza kwenye Celsius, kwa akatumia email ambayo ndio kama email marketing, email scam, email marketing, email scam, kwamba sisi watu wa Celsius na nini, ingiza hapa private key zako. Kwa unachotaka mara nyingi private key, tutakulipa hii na hii. Kwa alichofanya yeye akaangalia, uzuri aliangalia zile URL jamani tunazijua ni zile za kwenye website za juu. Akalivocheck hivi, unaona kama hii ina tofauti na hii. Kwa angalia asema ni kila kitu ni kile. Yaani wameclone, yani kuna nani fulani huwa inatumika. Si wengine tunatengeneza website kwa tunajua huwa kuna nani fulani inaitwa HTTP track, ndio watu tunaitumia kwenye kuclone website. Kwa hiyo huwa labda unatumia na tools zingine, anachukua ile website anaiclone, alafu anakuja anaitengeneza yake. Ukiingiza tu imekuwa kwako. Hizi malware ndio zipo nyingi, software sehemu ambazo wewe unaenda kunini. Sometimes unaingia labda kwenye site za pornography au sehemu zingine zozote. Kule unapoingia zile unakuta kuna malware zinaingia hadi kwenye mashine yako, zinakuja kuiba private key zako pamoja na nani zako. Cloud based mining scam, hizi ndo zipo nyingi. Tuna mine Bitcoin sijui nini, weka hii, achana nini nazo. Social media hizi ndo zimejaa hayo magrupu, wanakuambia ulete hela sijui tukufanyie hivi nini, sijui wanakupa giveaway. Kuna watu wengine wanaita zile nini airdrops. Kweni makini na airdrops, watu mnaoingia kwenye sana unakutana nazo, matangazo yao mengi sana yapo kwenye market cap au CoinGecko. Kweni makini, sio sehemu nzuri sana, hazina nani relevant information yoyote. Kuna fake exchange, kuna exchange zipo nyingi tu. Mtu anakuambia bwana njoo exchange inakufanya kwa hivi na hivi, labda kwa asilimia kubwa kuingia unakula za uso au haikai sana. Hizi fake ICOs ni zile public initial coin offering. Ni sasa na kwenye hisa tunaita initial public offering, kwenye hisa wanaita IPO. Kwa hiyo hizi kwa sasa hivi na mara nyingi wanaita pre-sale. Yaani ingia kwenye pre-sale bwana. Pre-sale wengine wanatumia neno kama sacrifice. Kwa hiyo pre-sale hizi sio nzuri nazo. Yes, inabidi tuambie na kweli sio nzuri. Na fake wallets nazo zimejaa. Kwa hiyo ni makini mkiwa mnaenda kwa mfano kama wewe unatumia Trust Wallet au MetaMask, it's better uende kwenye metamask.io, alafu kutokea pale ndo download ile nani yao, ile application yao, wallet yao. Kwa ile wallet yao yenyewe ndo itakupeleka wapi? Itakupeleka kwenye Google au Android iOS. Lakini usiingie kwenye Google. Sana Google Android huwa wamezibani hizi nani. Kwenye Google Play Store ndio wanakuaga na shida, wanakuaga na matangazo hata ya nani, hata kama applications zinafanana wanaruhusu matangazo. Kwa hiyo ni makini. Ukitaka Trust Wallet ingia kwenye Trust yao. Ukitaka yani wallet yote ambayo ni decentralized wallet, ukitaka kunani uwe makini uende kwenye wallet yao
kwenye website ya, usipende kuingia kwenye Google Play Store. Yani it's not safe. Sawa guys Yes, tunaelewana. Ingia kwenye website yao na ujue website yao handle yake au tuseme ile URL yake inaishia na nini. Kweni makini. Unaweza kukuta URL labda kwa mfano mwingine ambao tunatumia MetaMask, metamask.io. Unakuta kule jamaa katengeneza metamask.com. Kwa hiyo kusema .com ndo nyingine. Ukiingia tu kwenye .com kumbe ndo fake. Original ni .io. Umeona? Kwa hiyo inabidi uwe makini kwenye hivyo vitu. Hii ndo ya mwisho. Okay guys, have a nice day.